Assalamu alaikum. Hello everybody. Karibuni tena Tajiri's Kitchen, na leo nimewaandalia mapishi ya chapati za maji ama mikate ya maji. Na hivi ndivyo zitakavyofanana. Kama wewe ni mgeni katika channel yangu hii, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na pia kushare kwa wapendao. Na baada ya kusubscribe, bonyeza hiyo kengele ili usipitwe na video zangu zinazokuja kila wiki. Pia usisahau kunifollow katika social media zangu, Facebook na Instagram, kote natumia Tajiri's Kitchen. Karibuni sana Tajiri's Kitchen kwa mapishi zaidi. Karibuni jikoni. Mahitaji yetu, nimetumia pilipili boga moja la rangi tofauti na kitunguu maji kimoja nilichokikatakata kama unavyoona. Alafu tutaweka huu mchanganyiko ndani ya bakuli kama hivi. Alafu tutaweka mayai mawili, unga wa ngano vikombe viwili, chumvi utaweka kiasi chako. Alafu tutaanza kuweka maji. Tutaanza kuweka maji polepole hadi tupate ule mchanganyiko tunautaka uwe. Usiwe mzito sana na pia usiwe mwepesi sana. Kwa hivyo ni vizuri uweke maji awamu baada ya awamu. Okay? Kwa hivyo tunaendelea kuchanganya na kuangalia ule uzito utakaotaka. Utachukua kijiko kama hivi, ndo utakuonesha ni uzito kiasi gani. Ukiona bado uko mzito, unaongeza maji. Mimi katika unga vikombe viwili nimetumia maji vikombe viwili na nusu. Lakini pia unaweza kutumia maji hata vikombe vitatu. Itategemea na ule uzito unaotaka chapati zako ziwe ama mikate yako iwe. Hasa hapo itategemea na wewe mwenyewe. Ukitaka mikate membamba utaweka maji zaidi. Ukitaka chapati nono utaweka maji kidogo. Sasa ni wakati wa kupika chapati zetu ama mikate yetu. Utaweka chuma chako katika frying pan kama hivi na utakipaka mafuta. Alafu utaanza kuweka mchanganyiko wako. Mimi nimetumia vijiko viwili vya huu mchanganyiko, lakini ukipenda hata kijiko kimoja unaweza kutumia. Itategemea na wewe mwenyewe ile size utakayotaka mikate yako iwe. Ukitaka mikubwa ama ukitaka midogo. Utatandaza vizuri sana kama hivi na uwe makini wakati unapotandaza. Okay? Baada ya kutandaza utaupatia muda ili upate kuiva chini. Baada ya kuiva chini sasa unaupinduza kama hivi. Alafu unaupatia muda tena upate kuiva upande huo mwingine kabla ya kuweka mafuta. Na mikate haya kawaida huwa haitumii mafuta mingi. Hata pia kama hutaki mafuta si lazima uweke mafuta. Kwa hivyo utaisubiri iive upande huo mwingine nao pia, alafu sasa tunaweka mafuta. Mimi hapa natumia hii brush kupaka mafuta kama hivi, lakini pia unaweza kutumia kijiko. Na hii mikate kusema ukweli watu wengi sana huwa inawasumbua kupika. Wanakuambia huwa inakatika. Lakini ni muhimu uwe tu makini wakati unaipika. Haina ugumu wote, isipokuwa itaka tu uipatie muda upande wa chini uive kwanza kabla ya kupinduza. Baada ya kuweka mafuta sasa unasubiri uive, unapinduza tena upande mwingine. Mimi wanapenda mikate yangu haya niache iive hadi ikauke. Iwe kama vile chapati, ndio huwa napenda hivyo. Lakini wengine huwa hawapendi iive sana. Yaani hawapendi iwe migumu. Wanataka tu ikishaiva kidogo waitoe. Lakini sasa mimi wanapenda niiwache ikae sana ipate kuwa kidogo migumu. Vile ukila kidogo inafanya kama kwara kidogo hivi. Ndio mimi napenda hivyo. Kwa hivyo sasa ipo tayari wa kwanza na utoa, alafu niendelee kupika mengine hadi nimalize yote. Okay? Na pia mikate hii hata kama hukuweka mayai pia bado haishiki katika chuma wala katika frying pan.
Kwa hivyo kama haupendi mayai, pia bado unaweza kupika hii mikate na ikatokea vizuri kabisa kama hivi. Bora tu kama nilivyosema uipatie muda wa kuiva kabla ya kupenduza upande wa pili. Itaiva vizuri na itakuwa mizuri sana kama hii yangu unavyoona hapa, na hata ukitaka pia unaweza kuikunja katikati kama vile watu tunafanya kwa chapati, na bado haita katika. Itaiva vizuri sana. Kwa hivyo sasa hapa huu ndo mkate wetu wa mwisho. Kama mnavyoona umepikika vizuri sana pande zote mbili. Kwa hivyo sasa tunaitoa, twende tukaandae chapati zetu. Okay? Kama mnavyoziona chapati zetu zipo tayari. Sasa hapa unaweza kuziandaa breakfast kwa chai yako, ama ukipenda unaweza pia kuzikarangia kitafunio chochote kile mwenyewe unachopenda. Ukipenda nyama ama samaki, unaweza kutolea na kiteo chochote kile unachopenda, na breakfast yako ikawa iko tayari. Ama pia ukipenda unaweza kula kama chakula cha usiku na kiteo kama nilivyosema. Sasa ukipenda chochote kile, mchuzi wa aina yoyote unaweza kutolea nazo, na bado ukaenjoy breakfast yako ama ukaenjoy dinner yako na hizi chapati zetu ama hizi mikate yetu ya maji. Yaani hapa ni utamu kabisa. Natumai mkijaribu hii resipi yangu mtapenda sana hizi mikate. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu hadi mwisho. Tukutane tena juma lijalo. Kwaherini. Bye.